Kabla hapo pia nimetoka kusikiliza kazi ya Tandika. Alafu baada ya hapo ama kabla hapo pia nilikuwa nimesikiliza kazi ambayo alimshirikisha Kenrazy. Bana, Triple S tuanze hapo kwa Kenrazy. Ulikuwa na ugumu gani ama wepesi gani kumpata Kenrazy mpaka ukamshirikisha kwenye hiyo kazi yako? Okay, Kenrazy mtu nimefuatilia sana tangia kitambo. Ila sasa kupata huo nafasi ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa under management na management ilikuwa strict sana. Na wakati alikuwa pacho singeza Maxes, akaenda Grand Papi ikakuwa tena ngumu kwa Maxes. But hatimaye tu tukajua tukapatana kufanya ngoma kwa sababu alikuwa anasikiza ngoma zangu kwa za kitambo. So alikuwa anajua mwana unaweza but tuta meet siku moja na tufanye kitu. Yeah, tukameet tukafanya kitu. Kifupi umejaribu kumfuatilia kwa kama muda gani? Sababu umetaja sehemu nyingi alikuwa sijui wapi pachoa kama wapi na nini. Wewe umekuwa ukimfuatilia toka lini yani? Nimefuatilia sana. Kabla mimi niko high school bro. I say. Yani ulikuwa ni shabiki kabla hata uanze kumtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye kazi. Shabiki sana. Lakini wakati kwanza naomba tu tupeleke nyuma kidogo. Wakati ndio umekutana na Kenrazy mara ya kwanza kabisa. Yeah. Nataka nijue kitu cha kwanza mlizungumza ilikuwa kuhusu nini? Ilikuwa 2012. Wakati pacho ilikuwa Mesora hapo Buruburu. Nimetoka zangu Migori. Nimekuja hadi Nairobi. Then nikamwa lazima nitafute huyu jamaa. Kipindiko mwanzo mziki ama bado? Nishaanza mimi. Lakini umeanzia way back Migori. Way back Migori. Sasa nikuja shughuli zangu Nairobi nikasema kabla niondoke nirudi itabidi nione mshikaji sasa. Nikamtafuta. Yaani siku tulipiga story hadi akanipa album yake. GRF bure. Get it right from Kenrazy. Nikaenda nayo kwa nyumba mwanangu. Napiga ngoma zote non stop. Yani, back to back. Jamaa acha tu. Unamkubali mshikaji? Kabisa yani. Yaani kabisa nisema yani lazima kufanya naye ngoma. Liwe liwalo. Ulipata inspiration ya aina gani kutoka Kenrazy baada ya jamaa umekutana naye mara ya kwanza kama shabiki lakini amekupa respect fulani hivi mpaka album ambayo ilikuwa inauzwa na Kenrazy wakati huo album ilikuwa ni ya moto sana by the way. Kabisa na watu walikuwa wanangangania. Na akaamua kupatia album bure kabisa mmoja ya mshikaji shika hiyo. Bas. Unadhani kwamba alikuheshimisha kiasi gani na unadhani kabisa kwamba alikuwa amekoka kwenye level gani na ulijihisi namna gani? Mimi nilihisi vizuri sana kwa sababu unajua mtu kama yule alikuwa artist mkubwa sana. Na kunikubali hadi nimepe hiyo na kuna ile alikuwa na potential sana. Dazo akaamua kunipea hiyo nini yake. Akajua huyu jamaa anafanya the same genre anafanya ambao ni jipuka. Na huyu jamaa anaweza fanya vizuri sana. So acha nimpe hii kama zawadi. Yeah. Lakini pia unajua style yako na style ya Kenrazy hazijaachana kabisa. Yeah. Alikuinspire kufanya aina ya muziki ambao unaufanya. Siwezi kataa. Yeah, alinispire sana. Pakubwa kabisa, siwezi kataa kabisa. Sasa mpaka kuja kutana Kenrazy ukaona kabisa umefanikisha ndoto yako, umekutana mzee baba, umefanya ngoma. Exactly. Hata nilimwambia. Akaniambia kama ni mimi ana tashisha ana shida. Acha tufanye. Na tukafanya na unaona lidude lipo. Ilikuwa ni amazing sana. Nashukuru. I say mimi nataka nikupe tu mdundo fulani hapa. Nataka ufanye toko mwingia hapa unajua uja bless session ujue. Uja bless session mzee. Mimi nahisi kwa haraka nikupe mdundo fulani hivi. Mimi naambia kwa kwamba rap wakati wote akishapewa mdundo ni hivyo tu. Sawa. Unahitaji nini wala nini? Nataka headphones ziko fresh au sio? Nataka kidogo usikilize huu mdundo uniambie kama kuna kitu ambacho unaweza kutufanyia hapa kidogo kwenye huu mdundo. Ama itakuwaje? Triple S the Migorian. Niko na FG ni Ndio the fame carrier, mfalme katika kingdom animal. Ianze tena. Niko na FG kama twende tena. Mdundo uko vizuri? Yeah. Twende size. Mino nyarginera, seche koro chupo mino kora weri, seche koro chupo nyarginera dendi, minua, eroka mano mamana, minua, eroka mano nyarginera, minua, eroka mano mamana, minua, eroka mano nyargin, nyakwara wino kikadema kilo ninduma, kawono wa wero mama nyarginera, yare ni nyu olai minyumina. Tuna tena? Yende sana tu. Okay. Ze, ze,
Niko na FG ni midio the fame carrier. Mfalme katika kingdom animal ya bad guy kama bad girl jina ideal. Macho zango stick lizzy na ideal. Kwa yaliyo tendeka RP wa weru mburu jichupevu on my case. Hizo ni duru. Tell story, tell us stories za kunguru. Si watambui mi kama anawaiguru. Hold on kidogo, ladies and gentlemen. Ebana metembea juu ya mdundo mzibabu jirikani kama Triple S the Migorian, I say. Yep. Tunenda nayo ni mdundo fulani hivi. Naomba kujua, kuna kipindi nilishangaa kuona uliachia ngoma ambayo jirikani kama Point Blank. Yeah. Ni ngoma ambayo ni kama spoken word. Yeah. Spoken word actually. Yeah. Tuseme ni kama spoken word. Spoken word. Point. Ilikuwa World Against Me, ilikuwa spoken word. World Against Me. Exactly. Naomba kujua sababu ukiangalia hiyo ngoma mpaka kitu ambacho ulikuwa umekifanya mpaka kwenye video pia. Yeah. Yani kuna kitu kilikuwa kimegusa mahali ama inakuaje sababu hiyo ngoma ulienda deep kiaina. Ulienda deep sana. Yeah, ulienda deep sana by the way. Yeah. Na tu kiachemba alikwenda deep. Yeah. Ulikuwa umeongea vitu vingi sana humo ndani. Sasa nataka kujua kuna kitu kilikuwa kimekusukuma ama ulisema kwamba imefika time kidogo uzungumzie vitu ambavyo hujapata fursa kuvizungumza labda kwenye interview ama ukiwa peke yako. Ilikuwaje mpaka ikaja World Against Me? Sababu kuna namna ambavyo hebu tuambie. Yeah, so unajua actually World Against Me generally nimeongelea vitu vingi ndio. Na nimeongelea vitu zinafanyika kwa maisha ya binadamu. Day by day. So unajua hapo hivyo nipata msukumo nikiwa gerezani. Niko nimekaa tu peke yangu tu hasa nafikiria then mazo wakaenda ni ya ili abroad sana, nikafikiria vitu vingi sana, nikachukua, nikaziweka chini, nikasema, hii za kuwa ngoma hii. Kuna vitu vingi watu wanafichanga wataki kusema. Yeah, lakini ila mimi naza zisema tu. Kwa sababu kuna zile yani, mashida zina kupush kwa ukuta, hadi ufeel, ni kama basi hapa kuna mlolongo yani, kila mtu anapelekea Mungu cheti. Lakini wewe yako hajafika shida zake. Eh, hey, sasa ukipeleka ile yako pale, bado jibii unaambiwa nitakupigia. Sasa Mungu hataki kujibu. Hey, ile za mwingine unaona? Yaani mwingine anajibiwa lakini hujajibiwa. Wale ambao mlipresent CV zenu pamoja, washapokelewa bado. Wewe bado yani. Ilikuwa inakuumiza kiaina, eh? Hey, kiaina nikasema ngoja niweke sasa. Ndio hivyo. Kwa hiyo you are basically talking about yourself, the experience yako yani wewe mwenyewe, hadi uliamua kufungua roho yako. Oh yeah. Then zingine pia za wengine pia kwa sababu pale ndani kwa tukaga then tunapiga story na sikia story ya mtu inakutouch naona yenyewe. So unachukua na yoga kama yako tu. So una relate pia kia ina. Yeah. Ndio ikaja World Against Me. Yeah, juni vitu zinafanyika duniani. Hadi unajifeel wengine Illuminati. Alafu pia ukisikia stories juu Illuminati wanataka sacrifice. Sasa pia una labda hujaoa, una bibi, una mtoto, utapea nini? Wewe pia ni yatima. Huwezi peana mama yako, huwezi peana baba yako. Utawapea nini basi? Ndio ungependa kujua ndio upate mali uishi maisha mazuri, lakini vitu utataka hauna. Alafu unasema haina haja niingie. Ya hivyo tu yani. So baada ya kuzungumza sababu sometimes so lazima la therapy mtu kufunguka. Wanga ni design kama ameshushwa mzigo fulani. Naomba kujua kwako kuna namna ambavyo ulihisi kabisa kwamba umetua mzigo fulani kiaina. Kabisa. Kabisa. Ulijizungumzia na ukazungumzia na watu wengine pia sana. I say. Tutakwenda kusikiliza hiyo World Against Me baadaye kidogo. Lakini pia tuzungumzie sanaa kiujumla. Sanaa inakimbia sana. Kuna watu ambao tunakutana nao kwenye game wanafika. Nadhani hicho ambacho umekisema. Kuna watu ambao wanagusa hivi kidogo alafu mambo yanafunguka. Kuna wengine ambao inabidi tu tumepambana sana mara nyingi sana ndio kidogo kunafunguka milango. Migorian unajiweka kwenye kategori gani katika wapambanaji wa muziki? Wewe umejiweka kwenye kategori gani? Watu ambao mmepambana sana mkapigwa vita sana mpaka kufikia pama watu ambao kidogo mmeshikwa mikono. Wewe uko kategori gani? Kupambana, niko katika hiyo kategori ya kupambana kwa sababu sidhani kuna mtu amenishika mkono mimi. Tangu nianze way back kutoka Migori hadi hapa. Sijawahi kuwa na management. Mimi najimanage peke yangu. Nafanya vitu zangu na utaratibu wangu. Nikisema ni after 3 months, after 2 months natoa ngoma, video. Ni hivyo nafanyaga. Na tuata show peke yangu, natafuta interview peke yangu, nasukuma muziki wangu peke yangu. Hivyo tu. So
ni kustruggle tu. Hauna management kutokana kwamba huna haja ama unahisi kabisa kwamba wana wanaogopa kipaji chako. Of course si wewe pekee msanii ambaye ni mkali alafu una management. Yeah, yeah, yeah. Wapo wengi sana. Yeah. Na kuna wengine ambao hawako kwenye management sababu hawataki tu. Yeah. Let me go here ni kwamba hutaki management ama umetamani sana sana lakini haijafanyika. Mhm. Naweza sema kuwa sijataka mimi mwenyewe sijataka. So si semeti kuna yameshakuja nikakataa hapana. Ni hivyo sasa mimi mwenyewe sijaanza kutafuta yani. Nataka tu niwe kivyangu kwanza. Yeah. So kwa kujisukuma wewe kama wewe kuna faida yake na kuna hasara zake ambazo unaweza kutarajia. Yeah. Nianze na gani? Faida ma faida itakuwa ni vizuri. Tuanze na vitu vizuri kwa. Okay, faida kwanza inakuwa ni maisha yangu mimi najipangia. Vile nataka. Nikiamka hata kesho niseme natoa video nyingine natoa. Sipangii yani. Haya. Jambo la pili pia ni ile maybe nikipata show ama nikienda kwa tamasha. Hela zote ni za ningia. 100% inaingia kwa kupoteza. Yes, tunagawana nani sijui aanze kuambia sijui mimi nifanya video, mimi nilifanya interview, mimi nilifanya hivi na hivi nachukua share yangu alafu nabaki na 2000 ndio hiyo. Wakati umetolewa milioni 17. Unabaki 2000 kisha kupigia hesabu zako zote. Unaona? Then la pili, ile la pili, la tatu yani wakati ile mazingira yenye ndio unataka. Yani uko free city kwa restriction city usifanye hivi, fanya hivi. Unajua pale ukiwa kwa anda manager akwambia leo tuna record, leo mna record. Anakwambia nataka ngoma saba. Ni hivyo tu hiyo pressure mtana nayo. Alafu katika hiyo saba anachagua moja. Ama akwambia hizi zote ni bure. Andika na zingine. But sasa mimi naweza fanya vitu zangu vile nataka polepole, naandika hata 17, nichague moja, ni polish, nijue ni inafanya hivi. Haya, after hapa na push hivi na hivi. Yeah. Okay. Then changamoto, changamoto sana ile kuipush. Unajua ukiwa peke yako pia zile vitu watu wanaweza fanya kwa wengi ukifanya wewe peke yako ya kwenda vigumu kidogo inakuwa vigumu kidogo unaona. So sometimes inalemea kwa sababu mimi pia nina majukumu apart from music. Kuna maisha yangu mengine pia lazima nisukume nayo. So unapata hapo inakuwa challenge kidogo lakini tunangangana tuna. Okay, yeah, bado umefunguka sana. Kuna SMS ambayo nimeipokea hapa. Nadhani kwamba hii SMS pia imenielekeza kwa swali ambalo nilikuwa nikuulize mapema kidogo. Wewe unasema kwamba inakuwa jaramo sema kwamba uko vipi? Niko fresh na shukuru sana. Sema kwamba gote sana triple S. Kwa sana na wewe hapo kwa studio pia. Sema kwamba song reason with me ya Rude Boy. Okay, fresh. Alafu unasema kwamba please pia song yote yake ya triple S. Alafu muulize jina yake ni gani sasa sababu triple S alafu tunashindwa kuelewa. Ni swali la kwanza. Alafu sema kwamba amefanya collab na msanii yote wa jina kubwa apart from of course hii ambayo tumetoka kusikiliza ya Kenrazy. Maswali mawili hapa nitakuwa nakuelekeza. Wakati kuna mwana huko on the other side kwa washikaji ambao wanatusikiliza the upande wa pili. Alicheki hivi akaniambia kwamba u triple S hizi S inamaanisha nini? Mimi nikamwambia oya. Umeniuliza mapema sana inabidi usubiri mwenyewe aje afike alafu atafunguka. Oya, tuambie bwana. Sawa, triple S simply inamaanisha star doesn't struggle to shine. Star doesn't struggle to shine. Yeah. Is a star too. Yeah. Okay? Yeah. Kufupi ni star. Alafu upambane kushine. Alafu kwa sababu unajua wako na taswira, watu wako na taswira nyingine kwa Migori ni mbali sana. Na pia kwa hakika ni mbali kwa sababu ukikompare Migori na Nairobi, distance nyingine kubwa. Alafu unajua sasa ukitoka Migori immediately unaingia Tanzania. So mpaka tukompakani wa Tanzania na Kenya. Unaona? So, na believe kama mimi ni star huko hivyo, bado naweza ngadi huko Nairobi. Yeah, that's why nilijiita hiyo jina. Triple S. Yeah. Sema watu wengi mimi binafsi actually ndo nimejua mara ya kwanza leo. Sasa I think Mary atakuwa amejibiwa kwa swali ambalo alikuwa ameuliza. Kuna washikaji ambao pia wamedrop kwenye comment section bana, shukrani sana favorite kids kwenye comment section na kocha FM Radio pia namuona Kirima wa Dogono pia anasema kwamba Karibangi Light Industry pia wako sete vibaya tena sana unafuatilizia. LBC no msanii shukrani sana kwenye comment section pia umeshuka asante sana. Wapo wengi kadhaa ambao wameshow love na ushirikiano angaizo. Bana endelea kuisikiliza na kufuatilizia hicho ambacho kina happen humu ndani. Sasa nahisi kabisa kwamba tuende tusikilize okay. Kuhusiana na kolabo, Meri ametaka kujua. Of course una kolabo na msanii mkubwa sana Kenrazy. Hapa kuna mipango gani ya kolabo zingine kubwa hii kama hizi hapa? Niko nazo hata ziko tayari. Kwa sababu sijafanya tu video. So zinakuja, si sema na naye lakini mtashuhudia tu.
ni wasanii wakubwa. Eh. Ile sana tu. Sana tu. Lazima upande. Uh-huh. Kitoka kwa Kenrazy na upata tena ngazi hivyo hivyo. Okay? Yeah. Asante. Yeah. Bana tuanze kusikiliza World Against Me. Yes, spoken word fulani hivi kutoka kwa Triple S. Huyu jamaa amefunguka mambo mengi sana humu ndani. Sasa tuanze kumsikiliza alafu mwenyewe utakuwa able to relate na hicho ambacho amekisema humu ndani. Music.